Mechi ya leo ilikuwa ni mechi si nyepesi, mechi ni ngumu. Sasa hivi hakuna mechi nyepesi, hata hizo mechi zote ni ngumu. Lakini katika mechi hii ya leo tumecheza kwa tahadhari kubwa. Maana kumbuka huko mbele tunawezekana tukawa na dabi zingine mbili. Hii ikawa ya tatu. Kwa hiyo tulicheza kwa tahadhari kubwa. Ndio maana leo watu walikuwa wanacheza kwa kutumia akili zaidi, sio nguvu. Umeona hata Bajabiri leo kaingia, hakutaka kucheza mchezo wake kama cha siku zote. Amecheza kwa tahadhari kubwa. Ukiangalia hata Chama, Libase, wote walioingia kipindi cha pili wamecheza kwa tahadhari kubwa. Ni mechi ambayo hii ya leo inatupa taswira ya kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano. Tarajio ya kuona Simba anapata magoli mengi zaidi kwenye mchezo huu kwa kile ambacho walikutana nacho, kwa maana timu ambayo walikuwa nayo ya mafunzo walitamani kuona Simba pengine itapata magoli mengi kwa kile ambacho walikiona. Shida nini? Sisi sio kama timu zingine. Sisi ni timu ya mpira. Timu ya mpira ikishapata goli moja, goli mbili na relax, wachezaji wana relax ili waweze kupata nguvu kwa mechi zingine zinazofuata. Lakini sio mechi ambayo unaweza kusema kwamba eti utumie nguvu kubwa. Magoli 6 ya nini? Au magoli 3 ya nini? Goli moja linatosha kabisa. Magoli 3 wale sio issue, magoli 6 sio issue. Sinachotakiwa ni kuvuka stage ili uzidi kusogea mbele. Kwa hiyo leo kilichotokea ni kwamba Simba kasogea stage ambayo nadhani mbele huko tunaweza kukutana na Mlandege. Kitu kama hicho tunaweza kukutana na Mlandege, Simba Sports Club. Kwa hiyo itatupa nafasi sisi kucheza na Mlandege na ndio kwenda finali. Kwa hiyo hii mechi ya leo ilikuwa na umuhimu kubwa na ilihitaji kucheza kwa akili sana. Hizi mechi kucheza kwa nguvu sana, kutumia nguvu kubwa unaumia, wachezaji wanaumia, wanapata injury, ndio mechi kubwa ambazo za matokeo unashindwa kufanya vizuri. Kumbuka tuna dabi ya tarehe 3, tuna kombe la FA ambao inaelekea kwenye finali. Umeona? Hata hii inaelekea kwenye finali. Kwa hiyo dabi inaweza ikawa hata 3 au ikawa 2. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha kukutana na tahadhari kubwa sana. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi mwanzo, lakini wameonyesha nafasi ambayo wamepewa. Mwisho wa siku tumeona kina Chama amekuja kuingia, Selemani Mwalimu kwa ujumla wake. Pengine kuna namna ambavyo na malengo makubwa, ama kuna namna mwalimu anaona kuna matamanio ambayo anayatamani. Kwa kifupi ni kama mbegu. Wewe umeona beki, unaweza kusema Doroko alikuwa anacheza leo, kumbe ni mbegu yule kwanza leo pale. Doroko alikuwa benchi lakini hakuna hata pengo leo uliona. Maana yake Simba ina wachezaji mpaka wa ziada. Huyu mbegu kwa taarifa tu nilionayo kwamba ni mchezaji ambaye mashindano yake makubwa ndio haya kucheza. Lakini umeona kitu alichokupa, amekupa kitu kizuri, anaonekana na utulivu na anafanya vizuri. Na nikwambie, mimi naomba Yanga Jumamosi wasio wakatukimbia. Jumamosi wao sasa sisi vipi, sisi tushaenda nusu. Na sio tushaenda nusu. Wasitukimbie mechi na Azam. Wakajivunja. Wakasija wetu wanafunga goli 3 na Azam goli 2 hatutaki. Mechi ya Yanga na Azam tunaomba Yanga ashinde. Wenyewe wanasema Jumamosi tunaenda tuko naye. Vipi kiwango cha Bajabiri? Bajabiri kama kawaida leo anacheza kwa tahadhari kubwa sana. Hakutaka leo kuumia. Leo kwa anacheza kwa step, hakutaka kuumia. Na mchezaji mwingine kwanza leo kuumia Libase. Libase kwanza kwa hata Chama. Wao wanacheza kwa step ili wasiumie. Maana wana dabi 3 mbele. Tuna dabi hizi? Dabi 3 ambazo Yanga anaenda kusulubika. Dabi 3 anasulubika. Libase anatokea huku. Sikiliza. Libase anatokea huku. Umeona nini kwenye maono? Mimi nikwambia, Libase anatokea huku, Oura anatokea huku. Alafu baadaye usikapona na Bajabiri anaingia kipindi cha pili. Wakati watu wanazimbwa yule. Alafu Chama katikati pale juu. Alafu hapa Mwalimu ndo anakuja kumaliza. Alafu mechi ninayokuambia tukutana na Yanga, Mwalimu lazima waadhibu safari hii. Safari ile waadhibu, alafu jamaa kata goli. Safari tunawaadhibu mara mbili. Yaani goli la kwanza na goli la pili. Hii ndio Simba Sports ninayokuambia mimi. Simba hii Simba ninayokuambia mimi. Simba ni huyu ninayokuambia, Simba ni bingwa makombe yote yanayokuja mbele. Kama unakataa na kwa sababu watu wanakariri, wanataka wakariri hivyo hivyo. Bado hujanielewa. Watu wanaishi kwa kukariri, wanakariri hivyo hivyo. Wakariri hivyo. Safari hata wakisema wanataka kidole cha Mandala tutakata. Wakisema wanataka kidole cha mguu cha JB tutakata mpaka Simba ishinde safari. Ndio la mchungaji. Mimi sikatwi, nitakata zao. Kwa hiyo bwana, Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu abariki wachezaji wa Simba. Mungu abariki viongozi wa Simba. Mungu abariki benchi la ufundi. Tuweze ku dabi hizi 3 kwa sababu najua itakuwa 3. Tuweze kuwasulubisha Yanga Afrika. Sasa mchungaji, kumekuwa na maneno mengi kuelekea kwenye dabi ya ligi ambayo inategemewa kuchezwa tarehe 3. Uwanja umekuwa tatizo. Yaani kila mtu anazungumza. Hakuna tatizo. Sisi ndo tunaangalia Yanga kafie wapi. Wewe unasema kuna tatizo? Hakuna tatizo. Sisi ndo tunahangaika. Yanga kafie wapi? Mimi pendekezo langu la kwanza kaambia hivi, kama mnataka 3, twendeni Arusha. Kama nataka 3, sasa mvutano. Wanasema kuna moja liko hapo Taifa. Ngambia mimi naona 3. Tuwapeleke hawa Arusha. Arusha sasa Yanga anakufa hizi?
Na viongozi mmoja kuambia kama inawezekana tuwapeleke pale kwa upako Arusha. Yanga anakufa tatu. Libasi anaweza kurudi mara 2, Oura akarudi mara hii. Tena huyu nani afungi? Selemani afungi goli. Tarehe 3 hana goli. Hao watu nakwambia Libasi anaweza kurudi mara 2 na Oura. Dakika 90 sio dakika za jioni. Oura anakuja kumalizia kamba hiyo. Tunaondoka Arusha. Goli lake tarehe 25. Nakwambia hivi Yanga nani Selemani hana goli tarehe 3. Nielewe hivi ninachokwambia hana goli. Hawa watu watatu. Pili, ninachokueleza mimi, tunachoomba sisi. Mimi ninachoomba mechi ipelekwe Arusha. Mimi na maana yangu. Tukihangaika hapo tutapata goli moja. Watu wanasema Arusha. Yanga sasa hivi Yanga sio kuwafunga kwa ubovu wa Yanga, sio kuwafunga goli moja ujue. Yanga wanataka wale 3 au 2 au 3 na kuendelea. Yanga Afrika. Sasa ndio wale 3 kwenye pitch inatembea. Kwani pitch Arusha unaioneje? Mvua imenyesha sasa hivi pitch imekaa vizuri. Ukifyeka miji usimuona, imefyekwa ile imetulia kabisa. Ndio maana viongozi wa Simba na washauri bado mechi tupeleke wapi? Arusha. Mechi sichezwe hapa. Hapa kuna goli moja. Yanga sasa hivi unajua ndio mteremko huu. Utaruta mteremko utapata lini? Hii Yanga ina jobu. Alafu tena wanataka Yanga sio wapeleke Arusha. Tupate goli. Haina mdasiri tupate magoli ya kutosha. Au unielewa bwana. Sio kwamba sasa mtakuwa mmepiga bomu mocho wale. Lakini eti kiniambia eti Yanga eti tuwapeleke hapo dimba la taifa. Tumehangaika sana goli hili. Tena wewe basi ndio wanafunga. Kule 3 Yanga anakufa. Zenji. Nani? Zanzibar tuwezi kupeleka mechi. Pagumu. Sisi kuanzia finali ile. Tumekosa ubingwa tuka Zanzibar kula kufai. Goli linafungwa mtu anakataa mwenyewe anakuambia sio goli. Sio goli. Nafu mkavu. Mwichue anamwambia mbona naona goli? Akamwambia mimi naona mbona sio goli. Mwichue anamtikisa lazima anamwambia bwana mimi naona mbona goli? Akamwambia macho yako mimi nimekaa kwenye mstari sio goli. Goli clear. Ndio maana tunasema mechi yetu ipelekwe Arusha. Arusha kuna upako wa goli 3. Hapa kuna goli moja taifa. Ndio maana viongozi na wasii tena. Mechi yetu ipeleke Arusha. Na mmekaa sana. Na hii kelele nimepiga muda mrefu, mechi ipelekwe Arusha. Isipelekwe hapa. Hapa gumu. Pato tutafunga kupata goli moja. Tupeleke Arusha, Simba tushinde kwa kishindo. Tena naweza kazidi hata 3. Wewe unaweza mkalipiza. Zinaweza kazidi zikafika hata 3. Goli hizi 3 au 4 na kuendelea. Lakini 3 lazima ziwepo. Ndio maana ang'aniza sana mechi ipelekwe Arusha. Diarra bwana mchezaji bwana, Diarra kwa zamani bwana, mambo yashabadilika. Wewe Libasi kaka unamuona ndugu yangu? Hiyo ndio habari ya Afrika Mashariki sasa hivi. Libasi gay. Anaenda hivi anarudi hivi. Anaenda hivi anarudi hivi. Acha Oura huyo anakaa katikati kama hataki vile. Alafu hapa sasa hivi Majabiri kapona naye. Mbona shughuli wanao Yanga siku hiyo? Mziki wa tarehe 3 mbali. Mziki wa wiki ijayo tarehe 28. 20 ngapi? 25. Kama Yanga hatajivunja kesho kutwa. Mziki tutakaopangia watalia wale. Ndio maana Yanga nakwambia hivi Yanga anachungulia anaweza kujivunja Jumamosi. Ukashangaa tu anaitwa Kitambala. Kitambala kaingia kambani mara moja mara 2 Yanga katolewa. Kazi ya Mungu. Na Yanga akitolewa na sisi tunatolewa. Maana yake yaani kama Yanga atatukimbia Jumamosi. Na sisi Jumapili tunafungwa. Tutoke. Tunataka tukutane nao. Yanga akishinda na sisi tunakaza ili tukutane nao. Ila akijivunja na sisi tunajivunja Jumapili. Kwa sababu sisi tunamtafuta Yanga Afrika kwa muda mrefu. Sasa hivi ni nyato. Goli hizi 3 wapi? Goli 3 wapi? Hebu panga mwenyewe kwambia. Goli 3 ziko wapi? Goli 3 Arusha. Goli moja liko wapi? Benjamin Mkapa. Sasa unachagua uende wapi? Wewe sasa usafiri kama usafirisha. Sasa yani sasa hivi viongozi wa Simba sasa hivi wanahangaika. Je, Yanga afie Benjamin Mkapa? Je, afie Arusha? Umeona? Watu wameenda mbali zaidi wakasema tuwampeleke hapa Meja Samuel. Akafie mle. Mimi nikamwambia mle hapana. Huyu tumpeleke Arusha. Mimi naona 3 kule Arusha. Unajua Arusha kwanza nasema hivyo. Goli naziona nyingi mno. Huyu Libasi huyu. Kwa sababu Libasi ndio habari ya mjini. Usikia habari ya mjini Libasi. Libasi anaenda hivi kama haendi. Sasa hivi hata huyo mchezaji wao asemu tena. Huyo anamuita nani huyo? Huyo anaweka nywele kichwani dawa. Yule mtu mzima huyo. Pakome. Sasa hivi hakuna mtu anamalizia. Sasa hivi habari ya mjini Libasi. Libasi kama anaenda kama anarudi. Majabiri naye kapona umemwona leo tena nao. Kuna mchezaji yuko design hiyo umekuona hapo. Ule katika wachezaji hayumo bwana, wewe achana naye. Hata stories zake sitaki kuhadisia mimi bwana. Mimi nadisia watu wenye uwezo mkubwa sasa hivi ambao wanadisiwa. Libasi Oura. Unaniambia mambo kina Okelo? Basi umekumuona wewe au unadisiwa? Hapo kwenye TV uangaliage. Unaipendaga Yanga mwandishi. Nimekumbuka. Kaa vizuri, toa Yanga yako afu mangeli basi. Na katika toa Yanga yako afu mangeli basi. Katika watu ambao tumepiga chapuo kuwapa uraia wa muda, Libasi na Oura. Wewe tu Simba yako angalia. Bwana unaelewa mpaka hapo?
Basi tukutane Zanzibar. Mungu awabariki Simba Sports Club, Mungu awabariki wachezaji, Mungu awabariki benchi la ufundi la Simba, Mungu awabariki viongozi na wanachama wote wa Simba Sports Club. Na Yanga asijivunje, Jumamosi tukutane nao finali. Hiyo ndio habari ya mjini. Imeshatikiwa na mechi itapelekwa Arusha. Asante.